Wagwan, ladies and gentlemen, I go by the name DJ Sam. Asante sana kwa sapo kinye mnotupea. Tangu tuanzisha hii channel mpya inaitwa Netclipsy. Netclipsy ni kampuni yangu ambayo itakuwa na drop my movie after movies na short films, short clips, yani full mzuka entertainment, full mzuka kabisa. So tutakuwa tunaachilia project after project. Tunaomba support yenu kabisa vile mmetupea hivyo, mtushikilie hivyo hivyo. Subscribe, finya bell, alafu share na wanako wote, masela wako, mabisha zako wote waweze kusubscribe na kulike, kucomment pia, inapendeza zaidi. So tutakuwa tunaachilia ma project after project. So if a movie takuja, ita drop tukifikisha ma subscriber 2000 peke yake, alafu to drop a movie, then kuna mengi mazuri yanakuja. Yani DJ Sam, Outer Royal Sound Entertainment, signing out.